yote kuona taifa letu lingae kwa uongozi safi na mema kwa Wakenya wote. Na nikisema hivyo, nataka kutamka leo, na naona ndio nafasi muhimu. 2027, the President of the Republic of Kenya will be Raila Amolo Odinga. Kwa nini natamuka namna hiyo? Hawa wamepitia mlango wowote ule walipata nafasi ya kupitia, ni nafasi ya uongozi ndio, lakini wametumia mamlaka yao vibaya, muda wao vibaya, hawana nafasi ya kukaa na wafanye kazi kwa manufaa ya Wakenya. Ni kupiga domo asubuhi, jioni, na kupoteza mali ya wananchi. Na sina kitu ya kuogopa mimi kwa njia yoyote ile. Hata kama tungekuwa na uwezo wa kufupisha safari yao, kwa sababu miaka mitano itakuwa chera mbaya sana kwa Wakenya kuendelea kuishi chini yao. Lakini kwa njia ya amani na mipango ya Mungu, tuweke imani kwamba kwa njia ya amani tutafika tukiwa na Raila Amolo Odinga akiwa rais wa taifa letu. Pale Nyamira na Kisii, sisi tuna imani naye na tunamwamini, kwa sababu mimi nimemjua kama mtu anatakia kila Mkenya mema na mazuri, ndio tuwe na taifa la maana. Wamejaribu kuingia kule, hawana nafasi. Hapa Uchaluoni, hiyo ni ya mwisho mimi nasema, hapa Uchaluoni kwa mara ya kwanza naona madoadoa kidogo kidogo. Uongozi wa Raila Amolo Odinga sio uongozi wa Mjaluo, ni uongozi wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo, nachukua nafasi hii nikiwa Homa Bay, kati ya Luoland, ndio niseme wale wanataka kuleta nyoko nyoko na uchauri wakome kabisa, ili Nyanza yetu bila ilikuwa inaitwa the entire lake region iwe kitu kimoja. Pale coast imeunganika, imekuwa mzuri. Bwana Secretary General alikuwa hapo juzi, tuliona wakiimba na wengine wakirudi kwa chama cha ODM. Na pale Western wamekuja kwa wingi, na wale walipotea nilifurahia kuona ndugu ya Wetangula, Speaker of National Assembly, akirudi nyumbani. Hizo ni dalili kwamba Mungu amepanga siku zake, na siku za maana siko mbele yetu. Abrahamu alikaa kama miaka yake imeisha kwamba hatapata mtoto, lakini alipata mtoto. Sote tuko kwa hiyo generation. Kwa mengi na machache nimesema, nimefurahi ndugu yangu Bwana Kagwino kwa urafiki wako, uaminifu wako kwa chama. Leo hii nimefika kwa boma yako, nimefurahia vile mko pamoja. Naona ni boma kubwa kama my grandfather family. My grandfather had 12 wives. In total they were 16. Wengine waine hawakufumilia wakaenda. Alafu 12 ni familia kubwa. Kwa nafasi muhimu nasema Mungu awabariki, na kwa family, God is blessings and comfort as you come to terms with the departure of your elder brother. Nikitoka Nyamira,
nilikuja na count coordinator of ODM. Wanajasta suku wapi. Huyu anashikiria mambo ya chama Nyamira sawa. Pia nilikuwa na Ernest Onyego ambaye ni secretary wa chama katika Kitutu Masaba constituency. Katika uchaguzi uliopita nilisimama niwe governor, lakini kwa mkono wa shetani sikufika, kwa mkono wa Yesu Kristo 2027 mimi ndio nitakalia Nyamira.